Bani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ninamwinua mtumishi wako katika kipindi hichi Bwana. Kwa Bwana kutupea mawili matatu ambayo Bwana umeandaa kwa ajili yetu. Na kusimama Bwana kwa madhabahu hii, Mungu wangu acha apotee na uonekane ukifanya kazi ndani mwake. Nasi Bwana tupokee kutoka kwako sio kwake. Hata Roho Mtakatifu atufunze mengi na mtumie kadiri Bwana upendavyo. Kwa jina la Yesu Kristo analeta naomba na kushukuru. Amen. Hapo simama mtumishi piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Piga makofi. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele. Umejawa na neema na rehema tele. Yesu, wapi mimi kama sio wewe? Salimie jirani yako umwambie Yesu anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninashukuru Mungu kuwa hapa kwa siku ya leo. Maana ni mapenzi yake. Amen. Mungu wetu ni mzuri, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anafaa kwa maisha yetu ya kila siku. Ninashukuru mtumishi wa Mungu ambaye amependezwa ya kwamba na mimi nisimame mbele zenu na tugawanye maneno ya Mungu pamoja. Mchungaji, ninasema uinuliwe pamoja na mama na kanisa lote kwa jumla. Mungu awabariki sana. Amen. Lakini ni kama hamuna furaha, muna baridi. Amen. Tuchangamuke. Tuko mbele za Baba, tuchangamuke. Hatuna wasi wasi, maana tumeokoka. Amen. Hallelujah. Ninashukuru pia maana ninaona dada Flora ambaye mlitunyanganya hakuenda kukaa kitako, anaendelesha kazi ya Bwana. Mungu akubariki sana. Amen. Ubarikiwe sana Flora na uchape injili isonge mbele. Amen. Pamoja na hiyo, ninawakaribisha wote wapendwa. Wa baba, mukaribie kusikia neno la Mungu na Mungu awainue. Wa mama, mukaribie kusikia neno la Mungu na Mungu awainue. Vijana na watoto wetu, mukaribie na Mungu awainue. Na watumishi wa Mungu wote pamoja kwa jumla. Amen. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Joseph Mitima Erinda Bagabo wa Mushegero wa Bugondo. Haya ndiyo majina yangu. Nina mke mzuri mrembo sana na nina watoto 10. Amen. Hallelujah. Na zaidi ya hao pia kuna watumishi wa Mungu ambao walipendezwa tuje pamoja na wao kutoka kanisa la Kristo ambapo ni mahali tunafanya kazi. Amen.
Na hawa watumishi kama mumekwisha kuona, kuna mchungaji wangu Jafari Nunda, na kuna Shemasi Kabembe na Muhanda, na ninaona mwimbaji mzuri sana kwa kanisa letu pia anaketi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo tumekusanyika hapa kutoka Fruitful Rehoboth Church of Australia. Na tunasali kwa namba 33 Queen Street, Goodna. Amen. Hapo ku community center ya Goodna. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninashukuru Mungu maana jana nilikuwa hapa na jana mtumishi wa Mungu alitufundisha na mafundisho hayo yalinoga sana. Kama haukuwa hapa, kuna jambo ulipoteza. Haleluya. Lakini ikiwa uko mpya hapa na haukupata ile ya jana, bado ninakupatia uhakika ya kwamba Mungu hata kuacha kama vile ulivyokuja. Haleluya. Utapokea sehemu nyingine. Amen. Na utajaza kwa ile ya jana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu jana alitufundisha kuhusu upendo wa Mungu. Amen. Na katuonyesha ya kwamba upendo wa Mungu kwetu ni kumutoa mwana wake kama sadaka. Haleluya. Kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ambao awali tulikuwa katika matope, tulikuwa katika giza, tulikuwa katika anasa, tulikuwa tunarithi dhambi za Adamu na Eva. Haleluya. Na Mungu hakuamua tena kutuangamiza kama vile alivyofanya wakati wa Nuhu. Hakubali atuangamize kama vile alivyofanya wakati wa Sodoma na Gomora. Amen. Akaamua kwa upendo wake mkubwa. Sisi ni wakosaji, sisi ni wabaya, lakini licha ya hiyo akaamua tena mtoe mwana mmoja, mwana wa pekee. Na mchungaji akatuambia ya kwamba alimtoa fidia. Haleluya. Alimtoa kwa faida ya wengi waokolewe. Amen. Ndio maana tunaitwa kanisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipoendelea akatuonyesha namna gani huyu aliyekuja kutuokoa, namna gani alishikwa na uhalifu, namna gani aliteswa, namna gani alibambwa msalabani. Oh! Na ilipofika alikata roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati alikata roho, hapa ndipo huyu mtumishi alimalizia pazia la hekalu. Hili pazia la hekalu likapasuka tangu juu mpaka chini. Amen. Na akatuambia ya kwamba maana ya pazia kupasuka tangu juu mpaka chini inamaanisha uwezo wa Mungu umeshuka kutoka juu. Upendo wa Mungu umeshuka kutoka juu kwa ajili yetu. Amen. Akatutafsiria akasema ya kwamba na hapo hapo Bwana akatuonyesha njia ya kumufikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Sisi ambao tulikuwa makafiri, hatukukuwa na nafasi, hatungemfikia Mungu sababu ya uovu wetu, sababu ya ubaya wetu. Tangu pazia ilipopasuka, wewe na mimi una nafasi ya kumufikia Mungu. Amen. Wewe na mimi una nafasi ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Maana Yesu amekuja ili abadilishe ukuhani wa Lawi kwa ukuhani wake ambao ni ukuhani wa milele. Amen. Na huu ukuhani
ameugawanya kwa yeyote anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu mtumishi akatuambia ya kwamba Yesu alipodungwa mkuki na damu yake kuanguka chini katika udongo, udongo nao ulireact. Amen. Ulireact. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Kama udongo ulireact uliposikia toni za damu, nini ilifanyika? Sorry. Hallelujah. Udongo ukaibuka mtetemeko mkubwa. Hallelujah. Na katika huo mtetemeko miamba ikabomolewa na makaburi zikafunuliwa za watakatifu wote. Tangu miaka 1400 imepita mpaka wakati wa Kristo. Amen. Na wote walianza kuamka. Hallelujah. Kristo ni ufufuo na uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na huu ndio ulikuwa mpango mkuu wa Mungu. Amen. Amen. Na leo tunaendelea na mafundisho haya, licha huyu mtumishi aliyakamua yote, lakini maneno ya Bwana haishake. Amen. Amen. Hallelujah. Leo tunaona kuhusu chaguo la Yesu Kristo kuwa ndio kutekeleza mpango mkuu wa Mungu. Amen. Chaguo la Yesu Kristo kuwa ndio kutekeleza mpango mkuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema chaguo la Yesu Kristo ni kutekeleza mpango mkuu wa Mungu wa wokovu kwa binadamu? Hallelujah. Kuchagua ni nini? Kuchagua ni nini? Kuchagua ni hatua, ni tendo ambayo inafanyika. Hallelujah. Ili katika mambo mengi ujinyakulie ile ambayo inakupendeza. Hallelujah. Mambo ni matatu hapa, yamewekwa hapa mbele zako, unaambiwa uchukue moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapoambiwa uchague moja, huwezi kuchagua zote tatu. Ili uonyeshe uchaguzi wako miongoni mwa hivi vitu vitatu, inabidi uchukue kimoja ambacho kinakupendeza. Amen. Hallelujah. Na kwa sababu gani Yesu aliambiwa achague? Ni kwa sababu kulikuwa chaguo lingine ambalo lilikuwa limekwisha kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuchagua ni kuwa na choice miongoni ya vitu vingi, uchukue kamoja ambacho kana kupendeza. Amen. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni kanuni yenye uamuzi. Hallelujah. Ni kanuni yenye uamuzi wa kurejesha kitu au mtu ambaye alikuwa wako, lakini sasa sio tena wako. Ili uende umrejeshe, inabidi uende umkomboe. Amen. Na hii inafanyika kwa kulipa mali, kwa kulipa gharama. Amen. Hallelujah. Hiyo ndio maana ya kukomboa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa mfano hii Biblia yangu, si hii ni yangu? Na kama mchungaji anaichukua anaibeba, Bwana Yesu asifiwe, ingali tena yangu? Na mimi napendaka hii Biblia sana, nitafanya nini? Nitaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kile atanidai nitampatia. Ya muhimu nigombowe Biblia yangu. Hallelujah. Ya muhimu
nigombowe tena Biblia yangu, irudi tena iwe yangu, niitumie tena, niisome, ni furaha. Haleluya. Hii ndio maana ya kukomboa. Amen. Kitu kilikuwa chako, mtu mwingine amekwisha kukivamia akakibeba, na wewe unakifurahia, utaki ukipoteze, utakubali ugaramike. Amen. Kama ni hela utampatia. Jina la Bwana lipewe sifa. Vyovyote atakudai utampatia. Ya muhimu, umerejesha vitu vyako. Amen. Haleluya. Na ikiwa Kristo alikuja kutukomboa, alitaka turejeshe nini? Na alitukomboa tukiwa wapi? Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ndiyo mafundisho yetu ya leo. Amen. Shetani alikuwa amekwisha kutuvamia. Amekwisha kutubana kabisa na kutufunga kwa mikatale yake, na akatufanya watumwa. Tukakuwa waslave wa shetani sababu ya dhambi. Ndio maana Kristo alikuja ili atukomboe tena, aturejeshe asili. Haleluya. Asili yetu ilikuwa ni utakatifu. Sio zambi, lakini utakatifu. Haleluya. Na ikiwa tumekombolewa, na hakika tulikubali kukombolewa, tusitende zambi tena. Amen. Tusitende zambi tena. Maana Kristo anakuja. Haleluya. Mpango wa Mungu wa ukombozi wa binadamu. Binadamu maana yake nini? Binadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno binadamu linatoka katika neno la Kiebrania. Haleluya. Ambalo kuna hii neno ya kwanza bin ni kwa lugha ya Kiebrania ambayo inamaanisha mwana. Haleluya. Bin, mwana. Fist day, the son of. Amen. Binadamu inamaanisha mwana wa Adam. Haleluya. Mwana wa Adam. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa nini watu walijulikana kwa jina hili binadamu? Watu sisi ulimwengu mzima tunajulikana kwa jina hili binadamu, maana tumetoka katika ukoo wa Adam. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa kwa mbegu ya Adam. Tumekuwa wa kizazi cha Adam. Na tumerithi vyote vya Adam. Zambi na laana zake vyote tukarithi. Ndio tukaitwa binadamu. Watoto wa Adam. Haleluya. Na ndiyo maana Mungu alipomlaani Adam, hakutaka, lakini ilifika. Haleluya. Maana Adamu ni mtu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu sana. Amen. Adamu ni mtu aliumbwa kwa sura ya Mungu, na aliumbwa katika hali ya utakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati amefanya chaguo, na chaguo lake likakuwa mbaya, likasababisha naanguka, Adamu yeye na Eva na kizazi chake chote
tangu Adamu mpaka Musa, wote waliozaliwa wakati huo waliitwa ni binada, maana walirizi zambi za Adamu na Eva. Bwana aturumie sana. Hallelujah. Na Mungu aliona hali hii na tabia hii ya watu kuitwa binada, sio tena watakatifu kama vile yeye alivyo kusudia wakaa. Hii kaendelea kumsumbua. Hii kaendelea kumtesa. Na ndiposa hapo kwa chaguo la Adam, kuchagua mabaya, kuchagua zambi, kuchagua kumuasi Mungu na kutii yule joka, yule nyoka, Iblis, dragon Lucifer, binadamu wote wakawa wameanguka. Binadamu wote wakawa wanalaana. Binadamu wote wakawa wachafu machoni kwa Mungu. Hallelujah. Sababu ya chaguo la Adamu. Ndio maana Kristo naye amekuja. Amen. Na kwa chaguo la Kristo ndivyo tulivyo mpaka leo. Hallelujah. Ndio maana nimesema chaguo la Kristo ni kuja kutekeleza mpango mkuu wa Mungu wa ukombozi kwa binadamu. Amen. Amen. Hallelujah. Tusome Biblia yetu ikiwa tunazo, ninaamini hivyo. Ziko nyingi. Amen. Tunasoma katika Warumi sura yake ya 5. Warumi sura yake ya 5 na vesi yake ya 12. Tafadhali ikiwa unapata haraka haraka, mimi si mchoyo, unasimama na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura yake ya 5 na vesi yake ya 12. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Tunasoma kitabu cha Warumi. Tafadhali mchungaji, ukisoma ya 12 unaruka ya 14 mpaka 16, ukimaliza mpaka 16 unaruka ya 18 mpaka 21. Asante. Ninasoma kitabu cha Warumi 5:12 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa njia ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Hallelujah. Nayo ikasababisha kifo. Hivyo kifo kimeenea katika jumuiya yote ya binadamu. Kwa maana wote wametenda dhambi. Naruka. Ruka. 17. 14. 14 hadi 16. 16. Naruka 14. Nasema hivi. Lakini tangu wakati wa Adamu mpaka wakati wa Musa, kifo kiliwatawala hata wale ambao hawakutenda dhambi kama ile ya Adamu, ya kumuasi Mungu. Adamu alipokuwa kielelezo cha Kristo ambaye alikuja baadaye. 15. Lakini kosa la Adamu haliwezi kulinganishwa na neema ya Mungu. Maana ingawa dhambi ya mtu mmoja ilisababisha kifo kwa wote, kwa fadhili ya mtu mmoja, yaani Kristo Yesu, Mungu amewazidishia wote neema na zawadi zake. 16. Yes. Kuna tofauti baina ya zawadi ya Mungu na dhambi ya mtu yule mmoja. 16. Yes, niko 16 hapo. Kuna? Niko 16. 16. Yeah. Narudia tena hapo 16. Kuna tofauti baina ya zawadi ya Mungu na dhambi
ya mtu yule mmoja. Maana baada ya kosa la mtu mmoja, Mungu alitoa hukumu, lakini baada ya makosa ya watu wengi, Mungu aliwapa zawadi yake kwa kuwasamehe. Naruka 19. Naruka 18 mpaka 21. Na moja. Basi, kama vile kosa la mtu mmoja lilivyoleta hukumu kwa binadamu wote, kadhalika kitendo kiadilifu cha mtu mmoja kinawapa wote uadilifu na uhai. 19. Na kama kwa kutotii kwa mtu mmoja watu wengi walifanywa wengi wenye dhambi samani, kadhalika kutii kwa mtu mmoja kutawafanya wengi kuwa waadilifu. 20. Sheria iliyotokea ikasababisha kuongezeka kwa uadilifu, lakini pale dhambi ilipoongezeka, neema iliongezeka zaidi. 21. Kama vile dhambi ilivyotawala kwa kifo, kadhalika neema inatawala kwa uadilifu na kuleta uhai wa milele kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Chapa makofi mazuri sana. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Umesikia nini? Umesikia nini? Sababu ya dhambi, sababu ya kosa la mtu mmoja, sababu ya uasi wake, nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Haleluya. Kifo kiliingia. Haleluya. Laana iliingia. Amen. Zambi zikaonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na hivi ikiwa kwa sababu ya mtu mmoja kufa kumeingia, laana zimeingia, zambi zimeingia, ndio maana kwa chaguo la mtu mwingine, haleluya, nini kafanyika? Nafatu kwe tunaelewa maandiko haraka. Jina la Bwana lipewe sifa. Chaguo la mtu mwingine mmoja, nini kafanyika? Ukombozi ukaonekana. Haleluya. Amen. Na hawa ni watu wawili. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni watu wawili. Na hawa Biblia inawasema kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili. Amen. Adamu wa kwanza, huyu aliumbwa na Mungu. Amen. Kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, na alipewa agizo na Mungu akaliasi. Na hii amri ilikuwa moja peke yake. Asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini katika harakati hizo zote anaishi katika maisha matakatifu, katika freedom, katika amani, yeye na mke wake. Shetani amesikia wivu na maisha walio yaishi. Joka mkubwa, Ibilisi, Dragon, Lucifer, Dark Devil, aliwashukia. Akawauliza, ni kweli ya kwamba Mungu aliwaambia katika hili shamba lote musikule matunda yote ya bustani? Na huyu mama alianza kudekriri, alianza kujibia, ni kweli, Bwana alituagiza tule matunda yote ya bustani.
Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya alituagiza tusile wala tusiguse. Akaanza kuingiza na bongo. Na shetani akasikia hapa nimepata. Ndio naye shetani akamchomekea, akamukolezea, akamuwekea chonga, akamuwekea mafuta na vitungu. Hakika Mungu aliona ya kwamba siku mtakula, mtakuwa kama na yeye, mtafunguliwa macho, mtakuwa kama na yeye. Hey! Mwanamke aliposikia hivyo tutakuwa kama na Mungu, alianza kuangalia hiyo tunda, akaona sasa inakuwa vizuri kuliko matunda zingine zote. Bwana aturumie sana. Na hiyo hiyo sauti na ndio inaendelea kutusumbua na mpaka leo, na iko kanisani. Sauti ya joka, sauti ya shetani, sauti ya yule Lucifer mkubwa. Ndio inatuambia hamuko watakatifu. Watu waliookoka lakini bado wangali wanajifikiria kuwa hawako watakatifu. Tunadharau kazi ya msalaba. Hallelujah. Hamuko wenye haki. Ninyi ni wenye dhambi. Hakuna siku aliyeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo atapatikana tena na uchafu. Hallelujah. Maana damu ya Kristo ni sabuni halisi. Haiachake takataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa umekwisha kuoshwa kwa damu hii, wewe ni mwenye haki. Wewe ni Mkristo na ni mtakatifu 100%. Na ikiwa sauti ya shetani itaendelea kukutembelea na kukuambia wewe, bado wewe ni mwenye dhambi. Ungali binadamu. Bwana aturumie sana. Hallelujah. Na hiyo siku wakala tunda wakaanguka. Na Mungu akawalaani laana zote. Kwa chaguo la uasi. Zambi zikaingia generation kwa generation. Na ndizo zingali na mpaka. Amen. Leo kuna grupe mbili katika ulimwengu. Hallelujah. Kuna grupe ya magugu na kuna grupe ya ngano. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Shamba la ngano ni shamba la Mungu, ni wana wa Mungu. Magugu yamepandwa na huyo huyo joka ambaye ni shetani. Na magugu ni wana wa shetani. Na ndivyo hivyo tuko leo mudunia. Hallelujah. Na manabii wengine wanataka hiyo tafsiri ingie na mkanisa bongo. Hallelujah. Magugu hayatakuwa katika kanisa la Bwana. Amen. Samba ni dunia. Ngano ni wana wa Mungu. Aliyepanda magugu ni shetani. Magugu ni wana wa shetani. Aliwapanda wapi? Katika dunia. Hallelujah. Ndio maana tunatambukana pamoja na makaleso barabarani. Wengine vifua wazi, matiti yote iko nje barabarani. Na watakatifu nao nawaona, nao wanajulikana na utakatifu. Wow, hallelujah. Hallelujah. Maana tuko mudunia na dunia inaonekana hivyo. Na tuko ndani ya dunia tukiwa watu wa ufalme mbili tofauti. Amen. Wale wa ufalme wa Mungu na wale wa ufalme wa shetani. Na ikiwa dunia yote ilionekana katika hali hii na kurizi zambi za Adamu wa kwanza, na Adamu wa pili naye alizaliwa. Hallelujah. Sababu gani alizaliwa? Adamu wa pili alizaliwa
ilikuja akomeshe kazi ya Adamu ya kwanza. Hallelujah. Na haribu njama system ya yule movu shetani. Amen. Unaona hivi vyombo vyote vinaangaza hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii ni system ya hapa. Adui wa hapa atakuja na ataharibu hii system yote. Amen. Hivyo ndivyo Yesu naye alikuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu na shetani ni maadui. Amen. Ni maadui. Kila mmoja anataka haribu kazi ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye alimtumikia shetani ni Adamu, alimtii na akawa mtumishi wake. Na wote waliorithi wakawa binadamu wana wa shetani. Na wote wanaomtumikia Kristo, haleluya, hawa ni ngani? Ni wana wa Mungu. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusomee Warumi 3:10. Na mwingine asome Warumi 3:22. Haleluya. Tunataka tulinganishe hizo maneno zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 3:10. Tunasoma fika 18. Tunasoma Warumi sura yake ya 3 na mstari wa 10 hadi 18 katika jina la Yesu Kristo. Mwingine atayarishe Warumi 3:22 24 hadi 25. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama maandiko matakatifu yasemavyo, hakuna hata mmoja aliye mwadilifu. 11. Hakuna mtu anayeelewa wala anayemtafuta Mungu. Wote wamepotoka, wote wamekosa. Hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja. 13. Makoo yao ni kama kaburi wazi. Ndimi zao zimejaa udanganyifu. Midomoni mwao mwatoka maneno yenye sumu kama ya nyoka. 14. Vinywa vyao vimejaa laana chungu. Miguu yao iko mbioni kumwaga damu. 16. Popote waendapo husababisha maafa na mateso. Njia ya amani hawaijui. 18 na mwisho. Hawajali kabisa kumcha Mungu. Amen. Ruka 23. Tunaenda 23. Yes. Watu wote wametenda dhambi na wametindiwa utukufu wa Mungu. 24. No, asante sana. Amen. Mwingine asome Warumi 3:22, aruke 24 hadi 25. Kuna mwingine alipata? Ninasoma hiyo hiyo Warumi 3:22. Yeah, 22, ruka 24, malizia 25. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Mungu wakubali watu kuwa waadilifu kwa njia ya imani yao kwa Yesu Kristo. Mungu ufanya hivyo kwa wote wanaoamini. Hakuna ubaguzi wowote. Naruka 24. Yes. Lakini kwa zawadi ya neema ya Mungu, watu wote hukubaliwa kuwa waadilifu kwa njia ya Yesu Kristo anayewakomboa. Niendelee 25. 25, yes. Mungu alimtoa Yesu kusudi kwa damu yake awe njia ya kuwakondolea watu dhambi zao kwa imani yao, kwake. Alifanya hivyo ili apate kuonesha kwamba yeye ni mwadilifu.
hapo zamani Mungu alikuwa mwaminifu bila kuzijali dhambi za mtu. Hallelujah. 26. No, asante. Barikiwa. Asante. Chapa makofi mazuri kwa ajili ya usomi huo. Amen. Amen. Hapa tunasikia ya kwamba mwanadamu alipoonekana kuwa binadamu, kuwa wa kizazi cha Adamu, alionekana kuwa mwenye zambi. Hakukuwa na maadili yoyote. Alikuwa kama mnyama kabisa, na alikuwa hafai tena mbele za Mungu. Hallelujah. Na kwa vesi ya 23 ndio Biblia iko wazi inasema ya kwamba wote, binadamu wote walionekana wamefanya dhambi, wameoza, na katika kuoza huko wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana hakuna hata mmoja aliyemtafuta Mungu. Wote walikuwa wakisema Mungu hayuko, tufanye yetu, tufanye masherehe zetu, tufanye uzinzi wetu, tufanye makaramu zetu, tufanye vile tunajisikia. Hii ndio ilikuwa hali ya watu wa binadamu. Amen. Na huyu Adamu wa pili alipokuja, haleluya, alikuja ili kukomboa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anakuja kukomboa binadamu, ya kwanza alibadilisha jina la ubinadamu. Amen. Akatutransforme, akatubrase, akatushanje. Haleluya. Tuliokuwa binadamu kwa mbegu ya Yesu Kristo. Amen. Tunakuwa viumbe vipya. Haleluya. Na alipotufanya viumbe vipya, ametuzaa kwa mbegu mpya. Amen. Alipotuzaa kwa mbegu ya DNA yake, haleluya, ametupatia jina mpya. Sio sisi binadamu tena. Sisi ni wanani? Sisi ni wanani? Wow, haujijui hata. Chapa makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Sisi sio binadamu tena. Haleluya. Sisi tuna jina mpya kutoka ukoo mpya, kutoka mbegu mpya ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Ametufanya kuwa wa Kristo. Hii ndio jina yetu. Haleluya. Sisi tunakuwa wa kizazi kipya. Amen. Sisi tunakuwa wa ufalme mpya. Sisi tunakuwa na jina mpya. Tunakuwa na roho mpya. Tunakuwa na maisha mapya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na tunakuwa na urizi mpya. Tuliokuwa tukirizi katika dhambi, na katoto ka hivi kakizaliwa kanarizi dhambi. Leo ni tofauti. Hallelujah. Tumekwisha kuridhishwa katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Na tumeitwa wana wa Mungu. Na hii Yesu aliifanya kupitia kipawa chake cha neema. Hallelujah. Kwa kipawa chake cha neema alishuka nacho kutoka juu mbinguni. Amen. Na yeyote aliyemwamini alimkabidhi kipawa hiki. Haleluya. Na kipawa hiki cha neema ni haki ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni haki ya Mungu ambayo unaipokea kwa upendo. Amen. Ambayo unaipokea kwa imani iliyomo ndani ya Yesu Kristo.
Ni haki ya Mungu ambayo unaipokea bila kulipa ngombe wala njiwa wala pesa yoyote. Hallelujah. Na neema hii inakutoa mahali ulikuwa mbaya, ulikuwa unadharaulika, ulikuwa haustahili, ulikuwa mwenye dhambi, inakuinua, inakuketisha mahali pazuri penye sifa njema. Hallelujah. Na hapo ndipo unapewa jina mpya. Hapo ndipo unakuwa wa ukoo mpya. Hapo ndipo unakuwa wa mbegu mpya. Hapo ndipo unakuwa na roho mpya. Na maisha yako yanakuwa mapya. Hallelujah. Hallelujah. Na pamoja na hiyo unadhawadiwa, unapewa gift ya uzima wa milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika ubinadamu huku kuna zawadi ya mauti ya milele. Jina la Bwana lipewe sifa. Mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti hayo ni ya milele. Ni mauti ya pili mpaka katika ziwa la moto. Hallelujah. Maisha ndani ya Ukristo, amen, ni maisha yenye uzima wa milele. Chapa makofi mazuri kwa ajili ya sifa za Bwana. Amen. Katika hali ya ubinadamu, zambi ziliongezeka, zilizidi sana. Lakini katika hali ya Kristo alipokuja na kipawa cha neema, naye alikiongeza na akakizidisha, kikameza zambi zote. Amen. Ndio maana alitufanya kuwa watakatifu. Amen. Na hii ndio sura ya mtu wa kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipotukomboa, aliturudisha kwa ile nafasi yetu ya awali. Amen. Ambayo ni ya utakatifu. Hallelujah. Na tunapokuwa watakatifu, tusiwe tena waasi kama vile tulivyokuwa binadamu, bali tuwe watifu. Hallelujah. Katika Ukristo hakuna kitu kingine Mungu anataka. Hakuna kitu kingine Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni utiifu. Mungu hana haja na kuhubiri kwangu. Hallelujah. Mungu hana haja na kuimba kwako. Hana haja na maombi yako ikiwa huwezi kumtii. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama huwezi kumtii, Mungu hana haja na vingine vyovyote unaweza kuvifanya. Maana utakuwa unadanganya. Amen. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Na dhabihu ndio hii huduma ambayo tunaifanya kila siku. Ndio maana Paulo alisema, nijaposema kwa lugha za watu na za wa malaika, lakini ikiwa sina upendo, mimi ni bure, mimi ni shaba inayofanya makelele tu. Amen. Kama sina upendo. Upendo huo sio kunipatia hii shati nivae. Upendo huo ni upendo wa kumpenda Mungu. Amen. Ni upendo wa kumupenda Mungu. Huu ndio upendo Kristo anatutakia. Hallelujah. Ikiwa tumekombolewa na yeye, amri yake kwetu ni tumupende Mungu. Hallelujah. Hii ndio amri ya Kristo, umupende Mungu badala ya mambo mengine yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Na utakapomupenda Mungu, umupende kwa moyo wako wote, umupende kwa akili zako zote, umupende na kwa nguvu zako zote. Amen. Hiyo ndiyo kumpenda Mungu. Lakini leo unajiona watu
ni watumishi wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini wanadharaulisha kazi ya Mungu. Ni watenda dhambi, ni watumwa wa dhambi. Unaingia kwa kanisa, unakutana watu wanafanana ma Jezebel, wa malaya wakubwa, na wanasema wanampenda Mungu. Unampenda Mungu kivipi? Na una wakati unadharau alivyokuumba. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupenda Mungu ni kukubaliana na kazi zake zote. Kuwa hizi ndizo ziko vizuri. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Tendo la utifu. Hili tendo la utifu linaendelea kuvunja na kuangamiza tendo la ubinadamu ambao ni uasi. Amen. Na tunapotembea kinyume na mpango wa Mungu, tunaendelea katika uasi. Tunapotaka tufanane makahaba, tutupe utakatifu kando, tunaendelea katika uasi. Na hiyo ni sauti ya joka Edeni. Angali anakuambia hauko good. You are not beautiful. You are not looking so handsome. Yuko naona wapitana leo na imani. Na wengine wanaanza. Na baadaye watakuja mkanisa. Mimi ni Mkristo. Mkristo wa wapi? Hallelujah. Amen. Mkristo anapaswa kumfanana Kristo. Sababu amezaliwa kwa mbegu yake Kristo. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Hatutakuwa Wakristo wa kufanana na malaya. Hatutakuwa Wakristo wa kufanana na machangingi. Wanyangani. Hapana. Amen. Hatutakuwa Wakristo wa shoga. Walianza kuona mashoga, mwanaume na mwanaume wanaoana, sasa huyu ambaye ni bibi anaanza kusuka manywele. Leo inakuwa fashion kwa vijana wote. Na hawajui msingi ni nini. Hii inatokana na ushoga. Na mnataka muingize kanisani. Na mchungaji akikuonya, "Oh, mimi hapa nionake hako hapa." Anaingilia maisha yangu. Hakuna maisha yako hapa. Maisha yako ni duniani huko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Amen. Sisi ni ngano ambazo zinatoa unga mzuri. Sisi sio magugu. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana mabaya yalipoongezeka, dhambi zilipoongezeka, kwetu Kristo anaendelea kuzidisha neema. Neema inaendelea kupanda. Neema inaendelea kutuinua. Kwenye wangelitukanyagia, kwenye majaribu ingelituangusa, neema inaendelea kutuleta juu. Hallelujah. Hiyo ndiyo kazi ya ukombozi ambao Kristo alikuja kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni zawadi ya Mungu. Ni zawadi ya Mungu. Unapoipokea, inaruhusu, inakomande damu ya Yesu Kristo kukuosha. Na damu ya Yesu Kristo ni damu ambayo haina uchafu. Inakuosha kweli kweli na inakutakasa. Na maji iliyotoka mbavuni mwa Kristo, hii inakuondolea kiu yote ya dhambi. Amen. Na hapa ndipo unafanyika mwana wa Mungu. Na unapewa haki zote za Mungu. Hallelujah. Na Mungu akikuhesabia haki, nani atakaye kufanya mchafu? Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio inabidi tujielewe. Manabii wa uongo wako huko nje na wana 20 mide. Hauko mtakatifu. Hauko hakuna mwenye haki hata mmoja. Hizo ni my intimidation. Amen. Kanisa la Bwana ni kanisa la wenye haki. Ikiwa una neema ya Kristo, neema ya Kristo lazima ikupatie haki ya Mungu. Amen. Na damu ya Yesu Kristo inakuosha, inakutakasa dhambi na makosa yote. Amen. Hallelujah. Na ndio inakupatia nafasi ya heshima katika ufalme wa Mungu.
jina la Bwana lipewe sifa. Na hii imefanyika wakati Bwana wetu anasulubiwa msalabani. Sisi tulikuwa ndani yake. Amen. Na mapigo yote yaliyopigwa alikuwa akiichapwa tuko ndani yake. Hallelujah. Na vile alikata roho kila Mkristo alikuwa ndani yake. Ako anakuprotege. Jina la Bwana lipewe sifa. Na vile alienda kaburini, alienda na wewe kaburini. Hallelujah. Kama unaamini hiyo, huo ndio Ukristo. Na vile alifufuka kaburini, anakuwa hai, alitoka na wewe. Amen. Na vile alienda kukaa kuume kwa Baba, alienda na wewe. Hallelujah. Ndio maana Paulo alishuhudia akasema, sio mimi ninahubiri. Sio mimi ninaomba. Sio mimi ninaimba. Bali Kristo ndani yao. Amen. Hallelujah. Na unapokuwa ndani ya Kristo, mahali Kristo anakaa hapo ndipo wewe unakaa. Usijidefile tena. Usijiharibie sifa tena. Usijiharibie heshima tena. Usijirudishe tena chini. Usikae tena katika hali ya ubinadamu. Jielewe. Ubinadamu. Ubinadamu ni hali ya dharau, ya laana, ya kifo mle. Ukristo ni hali ya heshima yenye kuinuliwa mpaka kuume kwa Baba. Hali unaishi pamoja na Kristo milele. Amen. Na hapo ndipo wewe ni ngano katika shamba. Na shamba hilo ni dunia. Amen. Na tuendelee kuishi hivi. Tutembee hivi. Tunapotoka, tunapopanda, tunapoteremka. Hallelujah. Acha wale watakuona, wakuone kuwa wewe ni ngano. Wakuone kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Wakuone kuwa wewe ni Mkristo. Ulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ulifanyika kiumbe kipya. Hali ya ubinadamu iliondoshwa. Hallelujah. Na sasa una jina mpya. Amen. Na hili jina wengine hawajalijua maana yake. Hallelujah. Maana yake ni utakatifu. Maana Bwana wetu ni mtakatifu. Na kwa jina lake ndio kunatoka neno hili kuitwa Mkristo. Yeye ni Kristo, ndio mwenye anamuamini anaitwa Mkristo. Amen. Inabidi tuliheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo sio wakwenda anafanyafanya dhambi juu anakutanana na wasichana warembo. Sio wakwenda anafanyafanya dhambi juu anakutanana na mahali wanakunywa kidogo. Sio wakwenda anafanyafanya dhambi juu anamchokoza unaanza kureact na makofi. Yesu alikuwa mvumilivu mpaka kufa. Walitoa buchafu ya hapa na kumtemea kusura lakini alireact. Hallelujah. Hiyo ndiyo tabia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu lakini hivyo ndivyo inahitajika. Amen. Na mwenye hata kufundisha habari hii, unajua huyo sio mchungaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Na naamini mna mchungaji hapa sababu nafataka. Vyote mnafanyaka hapa na vifataka. Hallelujah. Hallelujah. Na mwenye atapingana na yeye, hajapingana na Elias, sababu anamjua ni Elias, amepingana na Kristo. Acha nikwambie hiyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kile Elias atakwambia fanya hicho ndicho ufanye. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Amen. Na ukisema hutafanya, hii na kukosesha raha, hii na kunyima ukufanya vile unaona wengine wakifanya. Kanisa haliendi vile wengine wanaenda. Hallelujah. Hallelujah. Wakati Mungu anamtuma Kristo duniani, alisema nini? Huyu ni mwana wangu, mpendwa wangu,
ninaye pendezwa naye tufanye nini? Hey, watu wako kimya. Hamuko na mimi. Hallelujah. Alituagiza tumuti yeye. Hakuna kitu kingine. Hallelujah. Na hautamuona huyo Kristo kwa macho yako kama hautaona huyu mama. Hallelujah. Kama hautaona huyu mchungaji hapa uwezi kumuona Kristo. Kama hautaona huyu kaka hapa uwezi kumuona Kristo. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio maana alisema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na umupende jirani yako kama wewe mwenyewe. Amen. Maana bila kuwa na jirani kando, hauna Mungu. Amen. Maana huyu Mungu tunamuongelea ni roho, huwezi kumuona kwa macho. Hallelujah. Lakini ukiona Mungu utamuona ndani ya jirani yako. Utamuona ndani ya mume wako. Utamuona ndani ya mke wako. Utamuona ndani ya kaka na dada yako. Oh, simuseme amene. Amen. Hallelujah. Hapo ndipo utamuona Mungu. Hakuna mahali pengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huo ndio Ukristo. Amen. Mahali ilifika, uasi unazidi, neema ilizidi. Zaidi kwa kasi. Na ndiyo maana tunaendelea kuwa washindi na mpaka leo. Amen. Na wala hatuvutwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huko nje, kuna magugu mengi. Na watu wengi wanataka wafanane magugu. Hapana, Mkristo usijifananishe na magugu. Amen. Amen. Leo tunavaa manguo hizi. Katika shamba la Eden ya kuku kuwa manguo. Hata moja. Amen. Amen. Na hawakushutumiana mbona huko unanionyesha uchi wako. Sababu gani? Ya upendo. Amen. Walikuwa katika maisha ya upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Walikuwa katika maisha ya connection na Mungu. Amen. Lakini wakati Mungu alitoka, walijipata wako uchi. Na ndio hizi manguo zote mnaziona ziko na leo zinaleta makonkiransi na makonkiransi. Ah, mimi ndavaa ya bei kali kuliko ya fulani. Mimi ndavaa ya bei kali kuliko ya bibi ya fulani. Na hizo makonkiransi zinatesa watu, ni anasa. Na vile wanavaa makonkiransi inakuwa na midomo yote ifananane. Wamama wote wa Brisbane hapa midomo yote inafananane. Eh, lakini Mungu hajaumba watu hivyo. Hallelujah. Huo ni uasi unaendelea. Hiyo ni sauti ya joka inaendelea. Hauko beautiful kama hautaweka hiki, kama hautaweka na makope bandia na mabidole. Tunaenda wapi? Kama tuko wa Kristo na tukae wa Kristo. Na kama si hivyo, tuko wa binadamu, tukae katika ubinadamu. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana hatutashinda, tuko tunafundisha. Tunafundisha na hata wale wadogo wenye wako wasishike ile tunafundisha. Maana tukiwa wawili tatu hapa, na kama tunasimama kwa mpenzi ya Mungu, na kama Mungu anaona tutaenda mbinguni, inatosha. Amen. Inatosha. Maana hiyo ndiyo kazi ya Kristo. Aliacha 99 akaenda kutafuta moja. Amen. Hawa 99 ni kabila la Israel. Ni Wayuda ambao walimutundika msalaba. Ndiye akakuja kutafuta mataifa ambaye ni mtiifu, ambaye ni mnyenyekevu, ambaye atasikia sauti yake. Chapa makofi
mazuri sana. Hallelujah. Na huyo ndiye wewe na mimi. Hiyo ndiyo neema yetu. Na neema yetu imetupandisha. Hallelujah. Na wakati inatupandisha, inashusha wenye dhambi. Amen. Na mtumishi wa Bwana hapa alituambia, wenye dhambi walivunjwa mifupa, lakini wenye haki walilindwa. Hallelujah. Ulisikia au hukusikia? Tuendelee kuwa wenye haki. Ili tujilinde, ili tulinde maisha yetu, ili tulinde ukoo wetu, ili tulinde hali na tabia zetu zimupendeze Bwana. Amen. Hallelujah. Huyu mtu wa udongo ambaye ni Adamu alitoka ndani ya udongo na aliumbwa na Mungu. Lakini huyu binadamu wa pili ambaye ni Kristo, huyu ndiye aliumba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye aliumba kila kitu. Na hajatuumbia na marangi. Hajatuumbia na makope bandi. Hajatuumbia na makucha marefu. Nikwambie ni nani ambaye Mungu alimpiga pigo ya makucha marefu marefu? Ni yule mfalme aliye mwasi, unamjua? Nebukadnezar. Hallelujah. Huyu ndiye Mungu alimsusa na akamtupa porini miaka saba na akamuotesha hizo makucha marefu marefu. Hiyo ni pigo la Mungu. Leo inakuwa ndio fashion. Ndio urembo. Tunaenda wapi? Bwana turumie sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuambia Yesu aangalie mwili. Anaangalia roho. Na mimi ninajua Biblia yangu inaniambia Yesu alikuja kutafuta kilicho potea. Amen. Na wakati alikipata, alianzia huduma yake kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Alitransforme mwili wa kibinadamu, akauleta, akaufanya kuwa kiumbe kipya. Mwili wa roho. Amen. Hallelujah. Mkristo ana mwili wa roho. Mkristo ana mwili wa utukufu. Ana mwili usio wa kukubali chafu. Amen. Hallelujah. Kristo alikuja kuokoa roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile kilicho ndani ya roho yako, hichi ndicho kinapaswa kionekane nje. Hallelujah. Ikiwa wewe ni Mkristo na Ukristo uonekane nje. Kama wewe ni mpagani, upagani na uonekane nje. Tusijichanganye. Licha tuko mudunia moja, tunatamkana, tunafanya kazi pamoja, usijilinganishe na wao. Amen. Maana sisi ni ngano ambazo zinatoa unga mzuri kwa ajili ya mkate mpya. Hallelujah. Na ambazo zitakuswanywa galani mwa Bwana milele. Hallelujah. Lakini magugu ni makapi ambayo itaokotwa na kutupwa moto. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusomee Warumi. Amen. Utakuja kusoma hili peke yako, Warumi 6. Ine Ruka 6 mpaka 11. Hallelujah. Hii natuadisia ya kwamba ikiwa tuko katika neema, tuendelee kufanya dhambi? Neema inatufundisha kukataa kila aina yote ya uchafu. Hiyo ndiyo neema. Na wengine wanaichukua kuwa neema ni mahali ya kufanya dhambi na kesho uende utubu. Hii ni wrong teachings. Hallelujah. Hallelujah. Haturuhusiwi kufanya dhambi katika
neema, hallelujah, tujilinde na uchafu wote. Ili Kristo akirudi, atukutane tuko tayari. Nisomeye Ebre 6:6. Wa Ebrania 6:6. Tusikie kile tunacho kifanya wakati tunatumia ujinga. Mwingine anisomee Petro wa pili 2:13-14. Na aruke 20 na 22. Mimi nataka maliza. Wa Ebrania 6:6. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasoma kitabu cha Waebrania sura yake ya 6 na mstari wake wa 6. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kisha wakaiasi imani yao, haikuwezekana kuwarudisha hao watubu tena. Hao wanamsulubisha tena mwana wa Mungu kwa makusudi na kumwaibisha hadharani. Amen. Hallelujah. Huyu mwandishi wa Waebrania ako wazi. Ikiwa umekwisha kuingia ndani ya Kristo, hallelujah, ujilinde na uchafu, ujilinde na zambi, ujilinde na ubaya wote. Amen. Usirudi tena kuwa binadamu. Hallelujah. Maana una jina mpya ya kuitwa Kristo, Mkristo. Hallelujah. Na ikiwa wewe ni Mkristo, na wakati unarudi tena nyuma katika kufanya matope, katika kufanya mabaya, katika kuonekana kwa tabia za ubinadamu, unamsulubisha tena Kristo. Anapigwa tena mabakora, anachomwa tena mikuki, na anakufa. Na hiyo haiwezekani tena. Bwana tuhurumie sana. Maana alikufa mara moja na akafufuka mara moja, hata kufa tena. Hallelujah. Lakini wakati unafanya hivyo, na wewe ni Mkristo, na wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe unakula meza ya Bwana, unamsulubisha tena. Anasikia vibaya. Na ndio huyu mwandishi anasema, ni afadhali mtu huyu ambaye anamsulubisha Kristo, kama asingelifanyika nini? Amen. Hallelujah. Haiwezekani kwake kutubu. Maana anakuwa na roho ngumu. Anakuwa na roho ya kukagua maandiko. Anakuwa na roho ya kupingana na sauti ya Mungu. Petro wa pili 2:13-14. Na mwingine anitayarishie Petro wa pili 3:10-13. Na mimi namalizia hapo. Maana naona muda wetu umeyoyoma. Petro wa pili 2. Hallelujah. Na ngapi? Petro wa pili 2:13-14. Na unaruka 20-22. Nasoma Petro wa pili 2:13-14. Baadaye nitaruka 22-24. 20-22. Yes. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Petro wa pili 13. Biblia inasema hivi. Nitakuja nyuma yako, endelesha. Asante. Watalipwa mateso kwa mateso ambayo wameyasababisha. Wale wanaomrudisha Kristo msalabani, tena hao watalipwa mateso kwa mateso ambayo wanajitafutia wenyewe. Furaha yao ni kufanya tena mchana kabisa. Na wanafurahi kufanya maovu hata hadharani katika mchana.
chochote kinacho tosheleza anasa zao za mwili. Na wanafanya mambo mengi ili watosheke na anasa zao za mwili. Hao ni fedhea na aibu tupu kwa kumuia yeye wakati wanapojiunga nani katika karamu zenu. Na wakati wanafanya hiyo, wanaleta fedheha mtupu kwa yule aliyewakomboa na wanakuja ili wawasambazie katika karamu zenu. Na ndio hivi unaona hata siku ya masherehe hapa Brisbane. Nakutana watu wako mmichezo ya ndombolo na ni siku ya harusi ya kanisa. Tunaenda wapi? Hallelujah. Amen. Wanakatika viuno, sijui wanafanya nini, na ni harusi ya kanisa. Unakutana aliyebarikiwa harusi, mwanamke yote matiti iko mlushungi na iko nje. Sasa ulishakubali wanaume wengine wamshibe bibi yako na kesho utaanza kumshutumu, ni malaya, ni malaya. Na wewe mwenyewe ndio ulisababisha kuwe malaya. Sisi wanaume tukiona matiti, roho inakaa hivi. Hallelujah. Amen. Na kama niliona matiti ya bibi yako na ikanifurahisha, nitamuwinda tu. Vifanyike vipande juu, bisipande juu, aombe pesa, siziombe. Hiyo ndiyo hali ya wanaume ambao hawaja okoka. Na bibi harusi anapoonekana kwa tabia hizo, umekwisha kumulalisha na wanaume wengi na auju. Hali wakifurahia njia zao za udanganyifu. Wanafurahia njia zao za udanganyifu. 14. Macho yao yamejaa uzinzi na uwezo wao wa kutenda dhambi hauna kikomo. Macho yao yamejaa uzinzi, ndio marangi na bingine wanaweka mumacho na marangi na mawajiba sijui na nini. Unaona mtu yeyote macho ni uzinzi mtupu, ni Jezebel karashika wa kuenea. Huwaongoza watu walio wadhaifu mpaka mitegoni. Na hapa wanaanza kuangalia wale wadhaifu, wanaanza kuwarembulia, wanaanza kuwarembulia. I want to talk to you. Sorry. Hallelujah. Yeah. Wakristo tukome na tabia hizo. In the name of Jesus Christ. Malizia mtu mbaya. Mioyo yao imezoea kuwa na tamaa ya mali. Hakuna kingine wanawinda winda. Ni hela wakonyulie hela. Ndiyo manu unaona wanajiwekea hivyo vyote. Hapo chini ya laana, wapo chini ya laana ya Mungu. Walisha kuwa chini ya laana usiwaige. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naruka 20. Hadi 22. Biblia inasema, watu waliokwisha ponyoka katika upotovu wa ulimwengu kwa kupata kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao walikombolewa wakasema Yesu ni Bwana. Endelea. Kisha wakakubali kunaswa na kutawaliwa tena na upotovu huo. Na wakati unarudi nyuma kujifanya binadamu, unaogelea katika matope, katika dhambi, hatima yako ni gani? Hali yao itakuwa mbaya zaidi kuliko awali. Wewe ni mbaya kuliko vile hata Kristo hajakuja. Ingalikuwa afadhali kwao kama wasingalijua kamwe njia hiyo ya uadilifu kuliko kuijua na kisha kuiacha na kupoteza amri takatifu waliopokea. Ni afadhali usingelibeba jina hili la kuitwa Mkristo, la kuitwa mtakatifu, la kuitwa kundi la Bwana, la kuitwa bibi harusi wa Kristo. Ni afadhali usingeliitwa kwa hilo jina. Ndipo mezali isemayo, mbwa huyarudia matapishi yake mwenyewe. Maana umefananishwa sasa na imbwa, anakula, anashiba, anaenda pale, anatapika,
akisikia tena njaa anarudi hapo anakula hiyo matapikio. Ni hali ya kupendeza? Hiyo ndiyo hali yetu sisi kanisa la leo. Maana tunajifanya kama ni Wakristo na hatuko. Tunafanana na imbwa. Na ni vizuri tutubu. Na nyingine isemayo, nguruwe aliyekwisha oshwa ugaagaa tena katika matope. Na unafananishwa na nguruwe ambaye amekwisha kuoshwa. Damu ya Kristo imekuosha ikakutakasa. Tena unarudi katika uchafu ule ule. Wewe ni nguruwe. Ndivyo ilivyo kwao sasa. Amen. Hivyo ndivyo tuko sasa. Sio mimi ninasema. Hivyo ndivyo kanisa liko sasa. Hivyo ndivyo wale wanaobeba jina ya kuitwa Wakristo wanaonekana. Na sababu wako mwa hii dunia ya freedom yenye inawaambia ni haki yako. Hey! Wanafikiria freedom watabeba kanisani. Kanisani ya kuingia freedom ambayo sio ya dhambi. Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo tu ndio inaingia kanisani. Kama una freedom juu ya dhambi, hapo wewe una nafasi kanisani. Hallelujah. Amen. Lakini ikiwa utatoka huko, ukuje kanisani humo ndio utafanyia mambo yako, hiyo ni bongo. Unataka vita, unataka kujiletea laana za mbingu kwa maisha. Kwa hiyo wapendwa, soma Petro wa pili 3:10 nikimaliza. Tunasoma Petro wa pili 3 na mstari wake wa 10 katika jina la Yesu Kristo. Mazati aliye hai hadi 13. Siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Fanya vyovyote utafanya, lakini ujue siku ya Bwana itaanguka kama mwizi. Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu. Hizi mbingu unazoziona unaona kama zinakaza, zitayeyuka na kuanguka. Vitu vyake vya asili vitatetemeshwa hivyo kwa moto. Vyote unaona ndivyo vizuri kwa maisha yako, vinakupatia nafasi ya kung'aa mdunia ukamsahau Kristo. Vyote vitayayushwa na kuanguka. Nayo dunia itatoweka pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake. Na hii dunia na hiyo mambo yake yote itachomwa kwa moto. 11. Maadamu kila kitu kitaharibiwa namna hiyo, je, nyinyi mnapaswa kuwa watu wa namna gani? Mnapaswa kuishi kitakatifu. Hallelujah. Kwa kumcha Mungu. Haleluya. Chapa makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Mimi sina la ziada la kukuachia. Amen. Amen. Kristo alikuja kutekeleza mpango mkuu wa wokovu kwetu. Alitutoa katika ubinadamu, akatuleta katika Ukristo, sio tuendelee kuwa wachafu. Bali kile tunapambana nacho ni tuendelee kulinda utakatifu wetu ili tumufanane Kristo. Haleluya. Amen. Na akirudi akutane, tuko tayari. Tunamungojea, tuende kuishi pamoja naye milele. Mubarikiwe sana. Amen. Hallelujah.